Kukumbusha tu Jack Ladia wa under 20 wanachao dhidi ya Ghana, mchuano wa marudiano. Basi na niko na mwanahabari mwenzangu Steve Mkangai wana na Ahmed Abula ambaye yupo jiji la Mombasa 001. Abula, naona kuna mambo mengi huko nyuma, sijui uko wapi na kuna nini hapo? Na masa nakupata barabara kabisa, niko katika eneo la Majengo, kaunti ya Mombasa, na niko katika uwanja miongoni mwa viwanja ambavyo vilitengenezwa hapa mwaka 2016 ili kusaidia katika ukuzaji wa talanta za soka katika kaunti ya Mombasa kwa ujumla. Uwanja miongoni mwa viwanja vitatu ambavyo vilifunguliwa katika kaunti ya Mombasa ili kuweza kusaidia ukuzaji wa talanta, na nyuma yangu ni vijana ambao bila shaka wanajiandaa ili waweze kuingia uwanjani kuanza mambo yao katika uchezaji na ukuzaji talanta katika soka. Na pia najiunga na miongoni mwa watu ambao wamehakikisha kuwa uwanja huu unawekwa katika hali ambayo inayofaa na pia kusaidia timu kuweza kushamiri katika mashindano mbalimbali na pia katika kufanya mazoezi ili kuweza kujisaidia katika ukuzaji wa soka katika kaunti ya Mombasa. Najiunga na mmoja wa kufunzi na meneja kama anavyosema wa timu hii ambaye ni bwana Abubakar, miongoni mwa wanaosaidia ukuzaji wa talanta ya soka katika kaunti ya Mombasa. Karibu sana kwenye KTN News bwana Abubakar, na utueleze ni timu gani ambayo unasimamia katika eneo hili la Majengo? Ni Black Panther FC kutoka eneo la Mvita hapa. Takriban yani kwa sasa hivi niko na hawa watoto kwa mwaka mmoja, na tuseme kabla ya hapo nilikuwa na timu mbalimbali nilikuwa nikijiunga nayo, lakini yani mpaka sasa hivi kwa hawa vijana nimetimiza nao mwaka. Kwa ufupi, vijana wako, huu uwanja huu tangu ufunguliwe mwezi Agosti mwaka 2016, umesaidia vipi vijana wako ili kuweza kujisaidia katika kuzaji wa soka? Nimemshukuru sana Governor Ali Hassan Joho, yani kutengeza hii ground kama hii, imeweka watoto mbalimbali wanakuja wanacheza. Pia nimemshukuru yani pia imenipatia mafunzo mengi kwa hii ground, na kuna hii na kuna tofauti na zingine. Pia nashukuru na Mungu pia amsongeze mbele katika kazi zake. Kuna tofauti kati ya uwanja huu na viwanja vingine ambavyo pengine wamewahi kuchezea, unaweza sema unawasaidia vipi wachezaji wao katika kucheza kandanda? Maanake ni uwanja mdogo kulinganisha na viwanja vingine, uwanja ambao unajumuisha wachezaji saba kila timu. Wanapoenda kwa viwanja vikubwa, je, mpira wao umeboreshwa ama inakuwaje? Huwa mpira yani kama ilivyosema awali, kama hapa ni 7-a-side, tukiangalia kuna 11-a-side, lakini hii imeeleka yani kwa mtu aje kupiga pass, kwa sababu lazima upige pass kama mtu wa karibu wako. Wewe cheza pass na mtu ambali zaidi. Sasa hii inamfanya yule player kuwa na yeye karibu ili kucheza naye. Yani pia katika ile uwanja mkubwa ndio pale utaona kama mpira kama vile Barcelona zile chachi zao, Bayern, maki wanazuia karibu. Hata wale pia wana ground zao pia ndogo, wana train pia. Yani nashukuru imenipatia mambo mengi, si mbali na hapa, hata ground yetu kubwa pia Mvita hapo. Sema ubaya ni ground yetu Mvita ni ina mabonde mengi, hapa mtoto anapiga pass inafika, lakini kuna kama uwanja mwingine milima ndio ile pass ambayo haifiki. Ipo haja ya pengine kaunti zingine pia kuiga mfano kama huu ili kuweza kutengeneza viwanja kama hivi katika sehemu mbalimbali? Hiyo hapo tutashukuru sana, kama wacha ground zingine pia kama Tononoka, ile ni ground kubwa, watengeze kama hapo, kama kuna ile uwanja wa Mbuzi, yani ziko nyingi waweze kutengeneza, ambao watakuwa talanta zetu zitainukia vizuri na pia tutasonga mbele. Na asante sana bwana Abubakar, na hongera kwa kazi yako ambayo unafanya ili kuweza kukuza talanta za soka. Na mtazamaji, Hassan Juma, kama unavyonipata kwenye studio, ni kwamba ni miongoni mwa viwanja ambavyo vimetengenezwa ili kusaidia ukuzaji wa talanta za soka katika kaunti ya Mombasa. Tuko hapa na baada hapa tutaenda katika uwanja wa Mbuzi, kaunti hii ya Mombasa, ili kuangalia jinsi ulivyo na ni mikakati gani